الحمد لله الذي جعل شهر شعبان موسما للخيرات وتجلى فيه على العباد. لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. أحمده على ما تفضل عليه من جزيل الإنعام، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. المادة فضل شعبان. Ndugu Waislamu, jambo kubwa kabisa la kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ya ibadallah, nahnu fi shahri Sha'ban alladhi sharrafahu Allah wa ja'alahu mawsiman lil khairat. Ndugu zangu Waislamu, leo ni mwezi mosi Shaabani. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani, kama tulivyotanguliza katika mwezi na hotuba iliyopita, kwamba ni mwezi ambao una kheri nyingi sana. Ni msimu wa kheri mbalimbali. Nafikiri kabla sijaanza kuzitaja, moja kati ya kheri, nianze na hii, ni kutoa sadaka. Na nafikiri msikiti wetu huu mnauona, itafaa sana katika mambo yetu yote ya kheri ambayo tutafanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ambapo inafuatiwa na Ramadhani, basi tutoe sadaka kwa kiwango kikubwa tuweze kukamilisha ujenzi wa msikiti wetu huu ukamilike. Kama mnavyofahamu, hatuna wafadhili mpaka hapa tulipofika, juhudi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwakumbusha kwamba msimu wa kheri nyingi, huko nyuma kulikuwa na kheri, lakini katika Shaabani kheri zimekuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo atakayefanya jambo lake la kheri katika msimu huu wa kheri wa mwezi wa Shaabani atalipwa maradufu inshallah. Na nafikiri sasa katika maelezo yanayofuata baada ya huo utangulizi, kwamba tujitahidi sana katika kheri kubwa kujenge msikiti, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kwa hakika wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Utadhani kwamba maana ya aya hii moja kwa moja ni wazi kabisa kwamba anayeimarisha msikiti huyo, kweli ni dalili ya kwamba huyo anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa, katika kheri za huu mwezi wa Shaabani ni sadaka. Lakini sasa twende kwenye kheri nyingine. Kwanza nianze kusema matukio katika huu mwezi wa Shaabani. Kwa nini umekuwa na kheri nyingi? Huu mwezi wa Shaabani umekuwa na kheri nyingi kwa sababu ni katika mwezi huu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliteremka aya tukufu inayosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amempa rehema mtume na amewapa amri, amewaamrisha malaika wamtakie rehema mtume, basi nanyi enyi Waislamu mtakieni rehema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mnyenyekee kwake kabisa, muwe watiifu. Kwa hiyo aya, kwa hiyo ndani ya mwezi huu ni dhahiri kwamba tufanye tukithirishe sana kumsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mwezi huu pia wakati wa enzi zake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri katika kumtaka ushahidi kwamba Mungu kweli Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu, walimtaka mwezi uteremke ulipo, ushuke mpaka pale alipo Muhammad na ushuhudie.
basi mtume alimuomba Allah mwezi ukafanya hivyo, na ndio ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani katika surati Al-Qamar anasema iqtarabatis saa wanshaqqa al-qamar, kwamba zimekurubia, kimekurubia kiyama na mwezi umepasuka vipande viwili mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa ni muujiza ambao alipewa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafiri kuna baadhi waliamini, lakini wengine waliendelea na ukafiri wao. Tukio jingine katika mwezi huu wa Shaabani ndipo zilishuka aya za kumwamuru mtume abadilishe kibla. Kama mtafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Al-Baqara anasema sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wanafiki walikuwa wanamcheka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama, wao nasema, na hao walikuwa ni wanafiki wa Kiyahudi. Wao nasema wewe dini yako Muhammad ndio bora kuliko sisi Wayahudi. Tazama, mbona bado unaelekea kibla chetu? Yaani wakati mtume amepata utume bado alikuwa anaelekea Baitul Muqaddas. Baada ya kuwa alipotoka Makkah akahamia nani Madina, walikuwa akielekea katika Baitul Muqaddas. Kwa hiyo sasa ikawa hiki kwa wanafiki wa Kiyahudi ikawa ndio fimbo ya kumtukana kwamba hiyo sio dini sahihi. Dini sahihi ni ya kwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu akashusha hiyo sura, na halafu baadaye akatoa amri kwamba kibla kibadilishwe. Na sasa katika kauli zile mtume alikuwa akihuzunika, akawa akisikitika, akisimama akiomba dua mbele ya Allah, basi Mungu akamjibu asema qad nara taqalluba wajhika fis samai. Tumekushaona Muhammadi namna ulivyokuwa ukielekeza uso wako mbinguni, ukiinua mikono yako ukiomba dua. Fala nuwalli yannaka qiblatan tardaha, sasa tutakugeuzia kibla ambacho unachokiridhia cha Makkah. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi sasa kuanzia sasa elekeza uso wako katika msikiti mtukufu wa Makkah. Kwa hiyo sasa ndio, na msikiti huo hapo ilikuwa ni msikiti ambao ni huko pale nini Kuba, na huo mpata jina la Masjid Qiblatain kwa sababu inasemekana swala moja katika msikiti huo walisali wakielekea Baitul Muqaddas, lakini swala nyingine wakaja wakaelekea nini Makkah baada ya kuwa amri ya kubadilisha kibla imekushatoka. Kwa sasa kwa uchache kuna matukio mengi, lakini kifupi tuseme kwamba hayo ni sehemu ya matukio ambayo ni makubwa kwetu sisi Waislamu, na yameupa hadhi sasa huu mwezi wa Shaaban. Yameupa hadhi, maana hauna utukufu kama Rajab, hauna utukufu kama Shaaban na Ramadhan, lakini huu wa Shaaban nao umekuwa na hadhi kubwa kwa sababu kuna mambo makubwa yaliyotokeza kabla hayo niliyotaja. Kumbe kinachotakiwa sasa watu tujikite katika kufanya wingi wa kukithirisha na kumsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, tufanye wingi sana wa kufunga. Leo mwezi mosi Shaabani, watu kama tungelikuwa tumepata taarifa vizuri tungeweza kuwatanabaisha watu waongeza kufunga, lakini nadhani wengine watakuwa wameanza kufunga inshallah, lakini haidhuru, kuanzia kesho na kuendelea watu waanze kufunga, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha qalat kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasumu wa ma ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam takmala siyama shahrin illa ramadan wa ma ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi sha'ban, rawahu al-bukhari. Mama Aisha radhiallahu anha anasema ilikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga katika mwezi wa Shaabani, akifunga sana mpaka tunasema kwamba hatofungua, hatokula mpaka aje kufunga Ramadhani, na akianza kula anakula mpaka tunasema hatofunga tena mpaka afunge Ramadhani. Kwa hiyo ukichukua haya maelezo kwamba nusu nzima ya Shaabani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga na nusu nyingine alikuwa anakula. Na imepokelewa pia katika kauli za mtume sallallahu alaihi wasallam kama anasema idhan tasafa Shaabanu fala tasumu. Shaabani ikigawika katikati, basi huko mbele tena msifunge, mpumzike kujiandaa na kuipokea Ramadhani sasa.
mpate nguvu mpya ya kuweza kuifunga Ramadhani. Isipokuwa wale watu wenye funga zao za kwa mfano Jumatatu na Alhamisi hawa wameruhusiwa, wanaweza kuendelea endelea. Lakini pendekezo kwamba mpumzike ili mpate nguvu ya kufunga Ramadhani. Fallahu ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina wa idha qira'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mwombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na yakini kwamba mtajibiwa maombi yenu inshallah. Alhamdulillahi hamdan katiran kama amar. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. نزلنا الإسلام كما رجعتنا نكوسيني فبجا نكوسيا نفسيانغو. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Islam, katika hotuba ya kwanza nilikumbusha swala zima la kwamba tayari tumekushaingia ndani ya mwezi wa Shaabani. Huu ni mwezi ambao ndio ni msimu wa kheri, mwezi ambao una kheri nyingi ndani yake. Kwa hiyo sasa tutumie fursa hiyo kwa kufanya mambo mengi ya kheri, ikiwa ni kutoa sana sadaka. Na katika hilo nilisisitiza sana, hebu tupambane na tujitahidi kujenga huu msikiti wetu tumalize, ili Ramadhani inshallah tuepuke kunyeshewa na mvua, maana tumekuwa na adha nyingi katika msikiti wetu huu. Sasa tukijitahidi inshallah kwa nguvu zetu wenyewe, na ikawa kuna watu wapembeni tunawakaribisha waje kutuunga mkono, maana mpaka sasa hamjapata mfadhili, lakini kama yupo inshallah hii ni fursa kwake, na yeye atahesabika kwamba ni kweli ni miongoni mwa wanaomwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanaomwamini Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema ni kwamba hao huwa wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuimarisha msikiti wa Mwenyezi Mungu, wewe unapasishwa kuwa kwamba una imani kubwa iliyokamilika. Kwa hiyo hilo ni kheri kubwa, mojawapo miongoni mwa kheri ambazo Shaabani hii tusipoteze. Lakini pia jambo lingine, nafikiri tufanye sana qiyamu layli, visimamo vya usiku. Hii nayo, na hasa hasa kama utashindwa katika mwezi wote huu wa Shaabani, japo walau usiku mmoja tu ule wa nisfu Shaabani, mwezi 14 kuamkia 15, ule usiku ni usiku mtukufu sana, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kanat lailatu nisfu min Shaaban faqumu lailaha wasumu naharaha. Itakapokuwa nusu ya mwezi wa Shaabani, basi simameni usiku wake kwa kusali sala za sunna na fungeni mchana wake. Fa inna Allah ta'ala yanzilu fiha lighurubi shamsi ila samai dunya. Kwa sababu katika usiku huo Mwenyezi Mungu huwa anateremka ndani ya usiku huo, baada ya kuzama kwa jua tu huwa anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Fayakul, basi husema, ala mim mustaghfirin faaghfira lahu
ala min mustarziqin fa arzuqahu ala min mubtalan fa u'afiyahu ala kadha ala kadha hatta yatla'a ash-shams. Sikilizeni, hakuna yeyote ambaye anataka msamaha nipate kumsamehe. Hapana yeyote anayetaka riziki nimruzuku. Hapana yeyote mwenye maradhi na majanga na mabalaa nimponye maradhi yake na nimuondolee majanga yake. Sasa si hayo tu, ala kadha ala, na matatizo chungu mzima. Sasa hapo ni kila mmoja binafsi kwa matatizo yake aliyokuwa nayo. Hiyo ni fursa pekee ambayo tunaipata ndani ya usiku huo wa Lailatul Nisfu min Shaaban. Kwa hiyo labda tu na hilo tusiliache, tulifanyie kazi inshallah. Itakapokuwa imefika ile tutakumbushana basi watu wafanye ikiwezekana hata ule mkesha wafanye maombi na kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili apate kuwasamehe. Kwa hiyo ndugu Islam, hii Shaabani tusipoteze, lakini pia vile vile hizi funga tulizosema ni sehemu ya maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Mwaka mzima walio wengi kwa kweli huwa hatufungi suna. Walio wengi hatufungi funga za suna. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, inapofika Ramadhani, kabla ya Ramadhani kwa siku chache, ni vizuri mtu akaanza kufunga suna hizi ili aweze kupata maandalizi mazuri. Kama tunavyofahamu jamani, jambo lolote kwa wale wanao, yani katika maisha ya dunia, kwa mfano wale wanafunzi, tuchukulie wanafunzi, kabla ya kufanya mtihani kunakuwa na mazoezi pale ya kujiandaa na ule mtihani. Siku chache kabla mtihani kunakuwa na mazoezi ya kujipima na ya kuweka vizuri. Hivyo hivyo hata wachezaji wana michezo vile vile, kabla ya kufanya sijui mechi, mashindano yao yale, lazima kunakuwa na michezo ya mazoezi ya kutosha na maandalizi ya kutosha ili kuweza kukabiliana na mchezo ambao unaowakabili mgumu. Hivyo hivyo ukiangalia katika dini yetu tumewekewa utaratibu kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pawe na mazoezi ya kuandaa mwili kupokea funga ya Ramadhani. Usije ukaingia kwenye funga moja kwa moja hujafanya hata hizi sunna hizi, pengine mwili utausababishia kupata matatizo fulani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni hekima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tuchukue kwamba kwa wiki hii huo ndio ujumbe. Tunawakumbusha kwamba Shaabani sasa imeingia na ni msimu wa kheri. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tutoe sana sadaka, tufunge sana funga hizi za sunna, ikiwezekana siku 15 zote, ukishindwa kabisa siku 3, kishindwa sana basi walau siku moja hiyo ya Lailatul Nisfi min Shaaban, ile mwezi 15 ile, hapo ndio umeshindwa kabisa, siku moja tu utakuwa umejizolea baadhi ya khairi ambazo tunazipata katika Shaaban. Allahumma shahad anni kad ballaghtu wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-musabbahati bi qursi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصى كتابك وضمه وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى بقية أصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على المتصدقين. اللهم اشف مرضاهم. اللهم اشف مرضاهم. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.